మజ లాగినాక కోరపియ ఏ కలివేజ కాకుండాయో కలివేజ ఏ కలివేజ బాసా yote nitafanya ni dalili wao lazima niwashughulikie ndio washughulikie traditional yani kwa mganga shaka tuchifunde tuone mganga watanijua watajua hawajui wananipiga mimi yani mimi wana wananipiga ndiyo baba mchawi nimefika na nimeleta matakwa yangu kwako na watu nataka kufanyia dismantling na watu nataka kutibu fulani Welcome, my people! I'm a Fuerekei! The god of everything, eh? Kijana, what should I help you with? Eh? Niambie sasa! Natu nimekuja kutibu. Nimekuja kuwashughulikia. Kwa sababu wameninyorosha. Lazima niwashughulikie. I have heard your prayers at your heart. I told you the gods, eh? Nataka wakue vikojozi. Kila mahali wanaenda ni vikojo atu. Police and other monosaros. The gods are calling. Gods are calling. Gods are calling. The gods are calling. The gods are calling. Ah, it is being answered. It is being answered, my brother. It's being answered. It's being answered. Ibib. Ibib mazini kukazi mana. Choma. Bibi niko jubi. Nakupenda. Sana nitaleta nyama. Aya. Aya. The gods have answered, my brother. The gods have answered. Wamejibu. The gods have answered. Nataka kusema wamejibu. The gods have answered. Great, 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 great. Asante. Aya. The gods have spoken. Fine. I've spoken to the gods. Mm-hmm. The gods. Do you have anything of theirs? Ndio, ndio. Konayo? Ndio. Bring it on. Yeah, that's a good one. I can take it. La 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 la, Santa Maria. The gods will find them. It will find them. It will find them. Hachorocho. Sakara. Sakara! Sakara! Sakara uja! Lakini kuna shida ingine. Kuna shida gani ingine kijana? Ninakohoa. Yani niko na shida ya koo. Ha? Na pia nina... Thank you for watching. Make sure you like, leave a comment, and subscribe to Rock Incognito.